Leo nataka nikuonyeshe njia utakayoweza kuitumia kuweza kutengeneza alert kwenye simu yako au kwenye PC yako kwa kutumia platform ya Tradingview. Na hizi alert zina maana tofauti tofauti na zina namna tofauti tofauti. Mtu mwingine anaweza akaset alert kwa ajili ya kuweza kupata notification once price itakapofika bei fulani, au mtu mwingine anaweza akaitengeneza order lakini asiweke stop loss wala take profit, na akawa anasubiri price ifike bei fulani, akawa anaimonitor manually. So trader huyu ambaye anaimonitor trade manually atatakiwa kuset alert ili aweze kuwa anaifuatilia trade, kwa maana kwamba kila ambapo price itakuwa inafika kwenye bei fulani anakuwa anapata notification aidha kama kwenye simu yake au kwenye PC yake, na hivyo anakuwa anaimonitor trade manually. So utakachokifanya, utafungua platform yako ya Tradingview kama namna hii, kisha utakuja kwenye hii panel ya juu kabisa huku, na utaweza kuona hapa kuna hii bar imeandikwa alert. Utabonyeza create alert na itafunguka hii panel kama hivi. Hapo utakachokifanya, kuna condition tofauti tofauti. Condition ya kwanza kabisa ni pair euro USD, lakini condition ya pili muhimu sana hii. Hapa kuna option tofauti. Kuna hizi conditions zipo nyingi sana, lakini una seti kwamba unataka bei itakapofika wapi wewe ndio upate notification. Bei itakapo cross up au itakapo cross down, au itakapokuwa kubwa zaidi ya au ndogo zaidi ya. Hizi ni condition muhimu ambazo unatakiwa sasa wewe uangalie unatembea na condition ipi kulingana na wewe unachotaka. So kwa mimi nitatembea na crossing. Nitatengeneza condition ya crossing. Nataka nipate notification pale ambapo price ita cross 1.08890 ya. Kwa nataka nipate notification pale ambapo euro itafikia ni sawasawa na $1.08895. Condition nyingine ni trigger. Utachagua kwamba notification uipate mara moja au uipate every time. Mimi nitatembea na every time kwa sababu nataka hata nikiwa busy na mambo mengine iendelee kuwa ina bounce kwenye simu yangu ili nipate notification. Expiration, hapo utaseti kwamba unataka condition yako iwe expired lini. So open ended alert. Kwa hivyo utachagua hapa ina expire lini. Mimi nataka ikae mpaka tarehe 9. Yes. Ukishamaliza condition zote utakuja kuipa jina la condition yako. For me nitaita MPG condition. Ukishamaliza sasa kuipa jina, hapo utakuwa umemaliza kila kitu, na utakuja kubonyeza button ya chini kabisa ambayo inasema create alert, na ukibonyeza moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kutengeneza alert, na muda wowote bei itakapo cross kwenye ile bei ambayo tumeiseti pale, nitapata notification kwenye simu yangu na kwenye PC yangu. Unaweza ukaona hapa, ukibonyeza huko kwenye alert unaiona hii hapa MPG condition ipo active, euro USD crossing 1.08895. Kwa hiyo hii ndo namna rahisi ya kuset alert, na tuna set alert kwa maana tofauti tofauti. Sometimes unaweza ukaingia kwenye market ukiwa usiweke take profit, unataka faida paka pale itakapofikia ndo uta take profit. So kwa aina hii ya trade utatakiwa kuwa unaifuatilia na kuifuatilia vizuri. Uwezi kuwa muda wote umekaa unaiangalia simu. So njia nzuri ya kuifuatilia ni kutengeneza alert kwenye simu yako, ambapo unakuwa unapata tu notification, unatumiwa email kwenye simu na Tradingview kwamba bwana bei imeshafika bei fulani. So unafanya maamuzi kama ya kuingia kwenye market na kwenda kuuza au kusell. Kama hapo unaona tayari alert hii hapo on imeniletea notification kwamba alert ipo on tayari, ina run na inafanya kazi. So muda wote price itakapo hit hapa kwenye bei yangu ambayo nimeiset kama condition, nitaenda kupata notification. Asante sana. God bless your hustle.